Habari, naitwa Emmanuel Itonye wa Macadamia Africa, maarifa shirikishi. Na leo nina mambo manne mazuri ya kushirikishana. Kabla sijayasema haya mambo, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wakulima na wadau wote ambao wapo kwenye mnyororo wa thamani wa zao la macadamia hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mambo haya ya msingi ambayo nataka niyaseme kuhusu huu mti unaoitwa macadamia ni haya hapa. Jambo la kwanza, unapowekeza kwenye miti, wekeza pia kwenye watu. Ni jambo la msingi sana kufikiria uwekezaji wa watu pia. Kwa sababu unakuta mfano mtu ana ekari 10. Akili yake ya kwanza anayofikiria ni wapi nitapata pesa. Akishapata pesa anasafisha shamba, anapanda miti. Anadhani amemaliza, akisubiri sasa hiyo miaka 3 au 4 atapata hizo hela ambazo amezisikia kwamba zinatokana na mti wa macadamia. Hapana, kumbe kuna mchakato. Miaka 4-5 ya mwanzo ya maisha ya mti wa macadamia ndio miaka ambayo mwekezaji unatakiwa hasa nguvu yako na macho yako yawepo hapo. Kwa hiyo kuwekeza kwenye watu, nikiwa na maana kwamba watu wawe na maarifa au ujuzi wa namna ya kuutunza huu mti, ndio hasa hapo utakapo pata faida hasa ya mti huu. Na kwa bahati mbaya, mti huu unapoachwa shambani bila kuangaliwa, huwa unakuwa matawi mawili, marefu au moja. Mti unakimbia kwenda juu tu. Kwa hiyo mtu mwingine anafikiri mti wangu unakuwa. Huu sio mti wa mbao, huu ni mti ambao unakuja kutoa matunda. Na siri ya miti yote ya matunda ikiwepo macadamia, parachichi na mazao mengine, ukiwa na matawi mengi, tafsiri yake una matunda mengi na ndio utapata pesa nyingi. Lakini sasa Mungu alivyoiumba hii miti, yenyewe ameiumba tu iende juu. Lakini ametupa maarifa sisi namna ya kuitengeneza tuwe na matawi. Kwa jambo la kwanza ni kuhakikisha mti wako una matawi. Kwa lazima wafanyakazi wako wajue namna ya kuprunia. Kuprunia tangu hatua ya awali, miti ikiwa midogo. Kwa mfano, mti ukiwa mdogo kabisa baada ya kupandwa, kuna tatizo la uotaji wa madume. Naposema madume ni rootstocks. Kwa sababu yale ndiyo mizizi, alafu juu umepandishia scion ama zion ambayo ndiyo Kiswahili tunaita mama. Sasa yale mizizi inapotembea chini vizuri, yale nayo yanaota kwa haraka. Ukiyaacha au yasipoangaliwa mara kwa mara, unakuta yenyewe ndiyo yamekuwa marefu kuliko hata lile tawi mama ambalo limepandishiwa. Na hasara yake, wewe unaweza ukapita shambani ukasema miti yangu inakuwa, kumbe unakuza madume. Baada ya miaka 3 au 4 uliambiwa kwamba miti yako itaanza kuzaa, unashangaa haizai. Kumbe hilo ni tatizo. Kwa hiyo mara kwa mara unatakiwa madume yaondolewe. Kwa hiyo wafanyakazi wako au watu wanaofanya kazi shambani lazima wajue hilo jambo, ni la msingi sana. Jambo la tatu sasa ni pruning ya kutanua, tukiingereza tunasema training. Kwa hiyo mti kama huu hapa, tangu ulipokuwa mdogo, huyu mkulima alihakikisha kwamba nitakuwa na shina moja. Shina moja litapata chakula na litajaza zaidi kuliko kuwa na mashina mengi. Kwa hiyo aliondoa mashina yote ya ziada, abaki na moja. Akauruhusu mti huu uanze kutoa matawi kuanzia hapa. Unaona, na haya matawi na yenyewe yana nguvu. Tafsiri yake ni kwamba hata mti ukija kuzaa, shina itakuwa imara kuweza kuhimili mzigo ulioko juu. Kitu kingine, shina likiwa imara ni rahisi mti kuhimili vishindo vya upepo na changamoto hizo zingine. Huwa tunatumia vijiti kama hivi hapa. Haya ni mabua ya mtama, lakini unaweza kutumia chochote kilichopo kwenye mazingira yako. Kwa mfano, jamii za watu wanaootesha migomba, zile kamba za migomba zile unaweza ukazitumia kutanulia matawi. Wengine wanalima mahindi, mabua ya mahindi yale unaweza ukachonga ukatanulia. Chochote ambacho kipo kwenye mazingira yako kinaweza kufanya hii kazi. Kutanulia ni muhimu sana kwa sababu unatengeneza umbo zuri, umbo kama la
la corn ambalo mti wako utakuwa imara kutokea chini ukienda juu. Na uzuri wa hii miti, ukisha weka vijiti, baada ya wiki mbili tayari matawi yako yameshika. Kwa yale vile vijiti vilivyoko chini, kwa mfano hivi nimeviondoa kutoka chini, unaweza kupandisha maeneo ya juu ya mti ambayo hayakupata hiyo fursa. Kwa mfano na matawi kama haya hapa. Haya hapo unaona ya matatu yamebanana. Kwa hiyo na yatanua kama hivi. Ili yapate mwanga. Kwa kutanua mara kwa mara unafanya mzunguko wa hewa na mwanga upenye sehemu ambazo isingekuwa rahisi. Kwa hiyo ukuaji unakuwa mzuri zaidi. Na mti wako unapendeza. Naangalia matawi, ili tawi la chini tulishaweka muda mrefu limeshashika, naendelea kutanua matawi ya juu. Baada ya muda labda wiki moja au hasa wastani wa wiki mbili, haya ya juu nayo yanakuwa yameshika, na kuja kuhamisha hivi vijiti kuweka kwenye matawi mengine yenye uhitaji. Kwa hiyo sio kazi ngumu sana. Ukishatengeneza vijiti vyako vingi, ukianza tu ya chini vijiti hivyo hivyo imara, unaendelea kuvihamisha kadiri mti unavyo panda. Vifaa vya muhimu hasa kwenye kupruni ni mkasi. Ni vizuri sana uwe na mkasi. Na kwenye mkasi, kama una wafanyakazi watatu, wanne, kila mtu awe nao, ama unayo miwili nayo ni sawa. Mkasi ni wa muhimu sana kwa sababu wengine huwa tunavunja na mikono. Usivunje na mikono. Vizuri uvunje, ukate na mkasi. Vizuri huu mti hauna matawi mengi. Tawi kama hili hapa. Nina masomo mengi sana kuhusu kupogolea au pruning, unaweza kufuatilia kwenye video zingine. Lakini kwa leo, kwa wastani, matawi ambayo ni marefu yenye futi moja ama sentimita 30. Kama hayajatoa matawi, mara nyingi huwa unayasisimua. Usiposisimua miti ya makadamia, unaweza kusema haikui. Kumbe inasubiri isisimuliwe. Kwa mara nyingi unatakiwa unasisimua matawi yale ambayo ni marefu au matawi yamezidi, unayakata.